Right, wako nyuma mike kwa ni Bobby the DJ. Ameweza kuletea episode 2 ya hiki kivumbi kitabrikanacho kwa jina la The Deal Shasha, ambapo tuliwachia para ambapo Wizky na jamaa wake waliweza kutekwa nyara. Waliweza kuletwa basement moja za kigaini na ambazo ziko mafichoni. Basement kama hizi shasha, waliweza kushikwa, wakaretwa wote wawili. Sasa kumbe kikosi, mtazamaji, mimi na wewe hatujui nini hiki kikosi kinafanyaga mabiashara gani, lakini utakubaliana nami kwamba hiki kikosi kinashikanga watu nyara kisha kinaweza kuwetisha pesa shasha. Kumbe sasa jamaa wetu Wizky waliweza kuhojiwa, akaanza kuulizwa, wewe unajuana na huyu jamaa wako? Ai, unajuana na huyu gadhe? Zi, huyu jamaa mwingine anasema mimi ni fact nimemuona leo. Sikiza. Wakaanza kusema mimi tumepatana leo. Mimi ni fact sura nimeiona leo. Mimi hatujai kuona na jamaa kama huyu sasa. Na kumbuke huyu jamaa sasa ni Wizky, hawajai kupatana na Wizky. Kumbe naye Wizky ukitazama na utazame vizuri, Wizky mtazamaji ni kama amezoea hizi vitu shasha. Jamaa mwenzake, ona kujitetea. Mtazamaji nakwambiaga, hata mimi wakati nilikuwa hizo nyakati, wakati nilikuwa mwanake, wakati nilikuwa mtu kijana barobaro. Mtazamaji, never give a fuck, never show your fears of shasha. Wizky ukiona na utazame vizuri, Wizky amejijaza kiasi. Upande mwingine, uredemu wake jamaa aliweza kufuata na kajua, akafuata na kajongerea, na baada ya kukuja aliweza kupata kile kikosi na pahara ambapo kimewateka, azin kimewaficha kina jamaa wake na jamaa wetu Wizky shasha. Kuchunguria ukitazama na utazame vizuri, utatazama uone na chunguria alipoona kile kikosi. Akaamua hapa sasa ni atoke mbiu, aende akatafute usaidizi shasha. Usaidizi unatoka wapi? Kumbe kuna kikosi cha mafia, kikosi cha mamuluki, kikosi na ambacho kilikuwa kimeogopewa tena zaidi. Mnasemaga wana SWAT, mtazamaji, na usijaribu hivi nyumbani. Mtazamaji, mimi kuna siku nimejaribu hivi nikakufa. Kuna siku nimejaribu hizi stingo nikakufa bana. Usijaribu shasha. Usijaribu mastailo kama hizi shasha. Kumbe hiki kikosi ni chama mafia muluki, amna bari warhead wote, unasemanga SWAT, unakosea. Cheki kama huyo, cheki. Hilo teke ikikupata nani, acha mimi nilikufa, wewe una ambapo kumbe sasa yule dem aliamua kuja kuongea na hiki kikosi kimsaidie, manake boyfriend wake ilikuwa imetekwa nyara shasha. Kikosi ndicho hichi. Ukicheki watu wanafanya tizi design kama hii, usiwai jaribu kuchokoza hapa kuuliza swali. Upande mwingine naye Wizky bado anazuazua, Wizky bado analeta zogo kidogo hivi. Kikosi chake mrembo kwa jina Ratanasha kiliweza kufika. Kumbe hiki kikosi, cheki, kikaangusha nini? Bagiko. Vukacho joka square. Maana nataka nikuambie hili bagiko sasa alimekubebea nini. Kidogo hivi wakaongea na ule gaidi na akamwambia Wizky, akaanza ofisi. Wizky akaanza kutemea mate yule dem. Ukitazama vizuri utaona Wizky ni kama unajiona na yule dem kiprani. Lakini usibanduke ulipo, manake tutakuja kujua iwapo wanajuana ama pia DJ Bobby anaona zake. Ube gaidi uweze kuongea na ule dem Tanasha, na Tanasha na kikosi chake cha madem pia mamuluki. Na madem ameiva hapo. Kikosi cha madem mamuluki waliweza kuongea shasha. Kumbe sasa bagiko limekubemea nini? Cheki. Ameiva. Makosa. Ukisikia ruga ya kameiva, jua hapo si nyama ama ugari imeiva. Hizo ni matap tap shasha. Ukicheki kwanza vitu zimeiva. Sikiza. Ukisikia ruga kama kutesa, kuiva, kushika, jua hizi ni vitu ambazo ni hatari tena kwa mwili wa mtu wa kawaida shasha. Kumbe ribagiko lilikuwa limebeba madawa shasha. Mtazamaji, asante.